katika Trans Nzoia County ni sikitiko kiasi, kwa sababu kuna area ambazo bado watoto wanadhulumiwa kwa kiasi kikubwa sana, hasa kiasi cha upande wa defilement. Na ninaomba community waweze kuzingatia masuala ya watoto kwa kindani sana, ili tuweze kupambana na shida hiyo. Mashirika mengi yameweza kutuunga mkono kama idara ya watoto, serikali ya county, serikali ya national government, ili tuweze kupambana na shida hiyo. Na labda kwa muda ujao tutakuwa tunaelimisha watu kuhusu watoto, kuhusu haki zao, na pia kuhusu vile wanaweza wakashughulikia shida za dhuluma kwa watoto. Tuweze kushikana mikono ili tuweze kusaidia watoto wa Trans Nzoia. Masuala ya watoto huyawezi peke yako, ni masuala ambayo they are a bit complicated, so yanahitaji washikadao wote, ili kila mtu aweze kuchangia sehemu yake ili kuhakikisha watoto wameweza kusaidiwa.